Hakoni wanyo na ajwela guwa koguwa. Your Excellency, niseme mimi ni mufuasi wa Anglikana. Oh, kwa majina ni Maina Karobia. Mimi ni mfuasi wa Anglikana na tunashukuru sana kwa kukuja kwako. Your Excellency, mimi nimekuwa nikikuona kwa mstari wa kwanza kwa mambo ya kupigana na pombe. And Your Excellency, the Bishop of this diocese, the Most Reverend Charles Moturi, has been at the forefront to fight drug abuse in this county. Your Excellency, ukiangalia, the theme of last month was about the family unit. And together, yourself, together with the spouse, the second spouse, that is Her Excellency Dorcas Rigathi, you have been at the forefront to fight the drug abuse. We want to work with you as a county and also as leaders, and we want to commend you. Kitu ya pili, Your Excellency, mimi nimesikiza vitu ambazo ama masomo ambayo imesomwa leo na mchungaji. Na akasema kwamba ni vizuri kuheshimu viongozi ama the authority. Your Excellency, being the second in command, I want to grant you my followership and my respect as the second in command in our country. And Your Excellency, because you are the second in command and you are the father of this region, I want to really tell you that uendelee, hii sisi ni watu yako ya mkono hapa Mount Kenya. Endelea kutengeneza urafiki kwa hizo region zingine. Hapa kazi yetu utakuwa natutuma, tunafanya kitu ambayo unataka, kwa sababu tunajua safari ya kesho inapangwa leo. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, sisi tutazidi kukuombea, tutazidi kutembea na wewe, na urehari iguru kigaya keki, duru waika. Idio tuwe goku toke geria goku nyitirira, na yetu ni yoku dienabre na kututogoria, tuita region, na yetu ni yoku dienabre, yoku dienabre na kututogoria. Sana, na Mungu wabariki. Na niye jokiria goku komo uthe, kuruta, dinao kama udomaige, jokiria kuruta. Asanteni sana. Asante sana. Sasa tuko na mheshimiwa kutoka pale Kabete, mheshimiwa ambaye wanawake wa Kabete wanapenda yeye sana, kwa sababu yeye anafanya kazi mzuri sana huko Kabete. Nilienda huko juzi na nikaona kiwanja imejaa wa mama. Huyu anaitwa Mashukuru, si mnamjua? Ndio huyo. Your Excellency, the Deputy President, Governor Kiambu, wabunge, waheshimiwa wabunge ya county, wachungaji na wakristo wenzangu, God is good. And all the time, mheshimiwa wenyu, rafiki yangu, anako yake gani yeye to ni atumiari. Kuna shida kupendwa na wamama? Kuna shida? Si hata yana moja kwa nyumba? Sidio? Hakuna kitu ya maana kama kupendwa na wamama. Kwa sababu wamama ndio wamebeba nation yetu yote. Au sio? Niseme hivi. Nilipoingia hili kanisa na nikasikia pesa ambazo mmetumia kuzijenga, nikasikia mmetumia 55 million. Goria, ninyo mwakete? Mwenama? Ninyo? Thako? Mutikehe ule ruhiru wega, nimaruti etawira mwega. Muhujia nake ahujia wega, muhujia mwata wakwa, muhujia getao. Auga, blessed is the hand that giveth than the hand that taketh. Koguo, atu yunia, nwega okoto keheana. It is better to give than to receive. That is why we are here today. Kuona tumefanya kazi ya Mungu na hili jengo, tuone limejengwa na limeisha na lionyeshe utukufu wa Mungu. Jambo lingine ambalo limenifurahisha katika kanisa hili ni wanakwaya. Mnaimbaga hivyo ama ni leo tu? Oh, ni leo tu? Siku zote mko chonjo. Na kabla nitoke, sieta nipatiana hata kama ni 10,000 mkunywe soda pamoja. Mulimba vizuri sana. Na kwa hivyo hata venye nilikuwa nimekaa hapa nauliza, si walete tu hapa mbele tuone wakiimba hivyo venye wanafanya fanya hivi. But may God bless you.
jambo lingine mtaniruhusu nimshukuru the deputy president kwa kazi nzuri.